alibatizwa, Mungu akamilishe dhambi lako aliyoanzisha kwa ubatizo. Wewe ni mavumbi, utarudia kuwa mavumbi, lakini kama utakuwa simu. Wewe ni mavumbi, utarudia kuwa mavumbi, lakini kama utakuwa simu. Wewe ni mavumbi, utarudia kuwa mavumbi, lakini kama utakuwa simu. Wewe ni mavumbi, utarudia kuwa mavumbi, lakini kama utakuwa simu. Wewe ni mavumbi, utarudia kuwa mavumbi, lakini kama utakuwa simu. Wewe ni mavumbi, utarudia kuwa mavumbi, lakini kama utakuwa simu. Wewe ni mavumbi, utarudia kuwa mavumbi, lakini kama utakuwa simu. Wewe ni mavumbi, utarudia kuwa mavumbi, lakini kama utakuwa simu. Wewe ni mavumbi, utarudia kuwa mavumbi, lakini kama utakuwa simu. Wewe ni mavumbi, utarudia kuwa mavumbi, lakini kama utakuwa simu. Wewe ni mavumbi, utarudia kuwa mavumbi, lakini kama utakuwa simu. Wewe ni mavumbi, utarudia kuwa mavumbi, lakini kama utakuwa simu. Bye.
Oh,
Ay,
Yesu Kristo ateswe na kufa msalabani ili kutukomboa sisi wanadamu. Msalaba wake umekuwa ishara ya ukombozi wetu. Tunakuomba ubariki msalaba huu utakaosimikwa juu ya kaburi la Millicent Mumbi, kama vile mwanao alivyokufa akazikwa kaburini kisha akafufuka. Msalaba huu uimarishe imani yetu juu ya ufufuo wa marehemu wetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Uandikwe ishara ya mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii. Uandikwe ishara ya mkombozi wetu Yesu Kristo. Upumzike kwa amani. Upumzike kwa amani. Ee Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha hapa duniani ni mafupi na kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe ee Bwana, mwanga wa milele umwangazie. Apumzike kwa amani. Asam, ne maigirele.
Achari Amir sent nibagirire. Achari Amir sent mahayogira mahayogira. Haya, chianda uchi. Okay. Aje mama yire. Pole tu. Haya, chianda. Chianda, chianda ide machi ande igona mizent. Padzi ye am nasam. Brothers and sisters. Unaizo mawa mimi. Unaizo mawa mimi. Iyo wanakuja. Iyo wanaambiwa wako nasi. Ile moja. Haya. Ai iwa limuji tendele. Iwode. You know what, Ben? And I need a password. Okay. Ajili ya zawadi ya maisha ya Millicent ambaye amepumzika.
Tunaomba endelee kuwafariji wote wanaoumia kwa ajili ya msiba huu. Ewe unayewatuliza wote, njoo kwa watuliza waweze kutulia na kuwa na faraja itokayo kwako. Wabariki wote, bariki sisi wote tukiondoka hapa, baraka yako iandamane nasi. Bwana awe nanyi. Amen. Wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nendeni na amani. Misa ya maziko ya Millicent imekwisha. Tumshukuru Mungu. Wote tumwambie pumzika kwa amani. Pumzika kwa amani. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa wema na kunyenyekevu wako, bariki chakula tutakachokula tupate nguvu ya kutumikia vyema kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Asanteni sana. Kuna nene kipatu ongo suwe kadogo togo somoka kutika kita mwoto kutika kati ya wote ya kila kake kato kutika tumira ongo tuoka kutika mwale mwishie nene kipatu ni mwoko nene tumumpia nene ama mwoto kato ikale ikale no mwoto mwoto kule ule kile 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 Pamelia ni nabera ni butika bodi. Pamelia ya mabera ni zile moja. Mwenye na hizi kwanza ndio tukale. Ndio leo wale ageni tudie tulie. Ageni tudie tulie. Leo kae hapa. Na leo ndio leo. Eh? KDP 101P, kipieni kwa mawajeni.
Just go.